Pale tulianza na kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 7,000, tumeteremusha imekuja 2,500. Na kwa sababu hiyo, sekta zetu zote za mimea zimeinuka. Mahindi imetoka magunia 1,040 na milioni 44. Mwaka huu tulizalisha, mwaka uliopita tumezalisha magunia 1,060 na milioni 67. Tulisema mwaka uliopita tutanyorosha mpango ya kahawa. Sasa kahawa yetu tumeweka mtaratara mzuri. Pale kwa Nairobi Coffee Exchange tumesema sio wale ambao wako na leseni peke yao watakuwa pale. Tumesema cooperatives, wakulima wenyewe, wawe mahali kahawa yao inauzwa, ndio kama bei sio mzuri, wanaweka chini, wanangoja mpaka bei iwe sawa sawa. Ya pili, tumesema vile vile, ile mbolea wakulima wanakuwa wanalipa bei ya juu, tuteremushe chini. Bei sasa ya mbolea ya wakulima ya kahawa vile vile itakuwa shilingi 2,500. Tunaondoa deni ya bilioni 6,900,000 ya wakulima wa kahawa wetu. Na mumesikia vile imesemekana hapa ya kwamba hiyo deni tunataka kuondoa, tumeondoa sasa mara tatu. Na sisi safari hii tumesema bei tutaondoa, lakini wale ambao wataenda kuchukua deni tena, hakuna deni itachukuliwa kama wakulima wenyewe hawajaidhinisha. Tumeweka pesa ya serikali kwa mambo ya kahawa, shilingi bilioni 6,700,000, 6.7 billion ya cherry fund. Kampuni ya KCC pia tumeamua kama serikali kuanzia tarehe moja, in the next 2 weeks, pia KCC itakuwa inalipa shilingi 53 na 50 shillings lazima ifike kwa mkulima. Mimi nataka niwaeleze, tumetafuta pesa. Ng'ombe yetu yote Kenya, every cow in Kenya, 22 million heads of livestock will be vaccinated and paid for by the government of Kenya. So tafadhali mketi chini na waziri wangu hapa. We are ready to vaccinate all the cows in the Republic of Kenya so that we can eliminate diseases. Sasa bei mpya ya sex semen ni shilingi 2,000. Huyu waziri ataenda kufuatilia atengeneze. Mheshimiwa Rais, nikubali nikupongeze kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea hapa Meru. Kitu ya kwanza tumeshuhudia kuona ya kwamba umeanza kutujengea masoko, na tunasema ni asanti kama kaunti ya Meru na Mungu akubariki sana. Rais, hii kiwanda inaitwa Meru Dairy. Ile shinda yote wakulima wamekuwa nayo, ile mpango umeanza pale mitungu ya kiwanda kutengeneza chakula ya ng'ombe ama ya mifugo. Hii ndio game changer ambayo itasaidia wakulima. Uhakikishe the minimum price ya maziwa Kenya ni raw milk is 60 shillings a kilo. Ikifika 60, Your Excellency, shida yetu sasa kama wakulima wa maziwa itakuwa imeisha kabisa. We appreciate kwamba tumetoka mbali sana, and you know we've come from very far, from 33, 35, sasa tuko 53, na ile inafikia mkulima ni 50, but we are asking iende mpaka 60 shillings. Mheshimiwa Rais, kupitia ushirika tumeweza kulete na kuhamasisha wakulima kupitia processors kama hawa na wale wengine. Mimi Mheshimiwa Rais, ile maelekezo na ile taarifa yote ulitupea tumeweza kutekeleza na tutaendelea kutekeleza. Nimefika hapa mimi kusema tu asanti kwako kwa ile msaada na usaidizi umekuwa ukinipea katika wizara ya kilimo, ili kuweza kuhakikisha tumebadilisha maisha ya watu wa Kenya. Hey,